السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، mtazamaji wapendwa, tuko katika mojawapo wa viwanja tumekuja kwa sababu ya mazoezi. Hili jambo limeleta ishkal kwa mujtama. Sisi hatuna tabia za kushindana wala hatujui kufanya rad. Sisi tunazungumza ile ambao ni haki tusema. Yaani kalima hii fupi, yani wengi wameanza kunitumia, Sheikh, hebu eleza kuhusu hukumu ya kucheza mpira. Sheikh, basit jiddan, yani hata haitaji. Awala katika masala ya fiqhi, mambo yote huwa asli yake ni halali paka ije nas ya kupinga lile jambo. Hata tukisema hatuna haja kutoa dalili, itabaki dalili watoe wale wanaopinga, kwa sababu in katika mubah. Wanazuoni sio mmoja wala sio wawili, wengi wameruhusu tu watu kucheza mpira na ni katika mazoezi na ni katika mubah, na wameweka dhawabit baadhi ya ulama ambazo hata mimi nakubaliana na dhawabit. Yani jambo la kwanza, kusiwe na kamari ndani ya mchezo kama huu. Jambo la pili, watu wavae wajistiri, yani isionyeshe sehemu zao ambazo hafai kuonekaniwa, yani satrul aura. Jambo la tatu, isiwe ni daidan, yani saa zote mtu masaa 24 mpira ukasahau mambo mengi ambayo ni bora zaidi. Labda jambo la nne, isikushughulishe ukaacha kufanya mambo yako ya kheri. Alafu ikhwani, haya kwenye Qur'ani yamezungumza. Kwa mtu apenda mpira, hakuna tatizo ikiwa kupenda kule mpira hakuharibu kwingine. Tazama Allah asema nini kwenye Qur'ani: ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Zisiwaghuri, zisiwashughulisheni nyinyi mali na watoto wenu na utajwa wa Mwenyezi Mungu. Yani msishughulishwe na mali na watoto mukaacha kuswali mathala. Waman yafal dhalik fa ulaika humul khasirun. Ina maana hivi, watoto hatufai kucheza nao, mali hatufai kumiliki. Si hivyo ya khe. Ikiwa utakuwa na mali au utafanya biashara, watoto wako utakao nao vizuri, ucheze nao na hawakushughulishi na ibada, time ya sala wasali, time ya khairi wafanye, hamna tatizo. Lakini kosa litakuja watoto wako au wake zako au mali yako yatakushughulisha wewe na dhikrillah, hapo moja kwa moja watageuka wale wale ambao ni watu wa karibu kuwa ni maadui, kama Mwenyezi Mungu anavyosema: inama amwalukum wa auladukum, katika aya nyingine, inama auladukum wazwajukum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum. Aya zimekuja kwa namna mbili, kwamba ni fitna na ni maadui zenu. Sidhani kama ufahamu wenu hivi mmeelewa, sisi wake zetu ni maadui na watoto wetu, sio hivyo. Endapo wake na watoto watawashughulisheni nyinyi na utajo wa Mungu, watawashughulisheni nyinyi muache kuswali, atawashughulisheni nyinyi muache ya wajibu, yatawashughulisheni nyinyi muangalie ulimwengu tu msahau akhira. Wakati huo je, mpira? Ikiwa mke mwenyewe huwa ni adui anapokushughulisha wewe ukaacha ibada, je, mpira? Hili halihitaji mazungumzo mengi. Ikiwa kucheza kwako mpira kutakushughulisha na ibada, moja kwa moja itakuwa ni haram. Lakini ikiwa waswali kwa time, wafanya ibada zako kwa time, washughulikia majukumu yako kwa wakati, yani na watoa time yako kufanya mazoezi, ni jambo la kawaida, mubah. Na mimi sijui kwa nini watu wakimbilia kuharamisha kama ni jambo la kheri au ni ishara ya kuwa na dini. Ya akhi, sio kuwa na dini ya akhi. Kuhalalisha na kuharamisha ni kazi yake Allah. Bali wanazuoni wasema kuharamisha lililohalalishwa ni ashad, ni kubaya zaidi kuliko kuhalalisha lililoharamishwa. Sasa msikimbilie kule kusema haramu haramu kaona kuwa ndio dini. La, haramu ni iliyoharamishwa na Mungu na halali iliyohalalishwa na Mungu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kuna dharura gani sisi tuharamishe? Alafu ikiwa ni masala ya kwamba yani tukicheza mpira manake itakuwa tupoteza sui time, hivyo watakunambia mwanadamu ameumbwa wakati wote, yani yeye katika jid peke yake, haiwezekani, haiwezekani. Na ndio rahma ya dini yetu ikatufunza kwamba yale mubaha ukiyafanya kwa nia njema wapata ajr. Kwa mfano, kulala na mke wako kustarehe ni katika mubahat. Hivi kwa sababu ni kupoteza wakati, manake sema ni mambo ya kipuzi, manake nyinyi watu wengine utafsiri neno lahu wakasema ni upuzi. Lugha ya Kiswahili, shekhe, ni lugha finyo, lugha maskini. Lakini kwa lugha ya Kiarabu, lahu, kuna lahu ambao ni harama na kuna lahu ambao ni mubah. Wala haina maana ya lahu kwamba ni kitu kibaya, la. Lahu manake kitu ambacho kita ukikifanya ndani ma fiha ajr wala, yani talhu. Kwa hivyo haina maana kwamba kila lahu ni haramu.
Hivo hivo kucheza mpira ikiwa lengo lako almu'minu alqawi kama alivyosema Mtume صلى الله عليه وسلم khairun wa habu ila Allah min almu'minu aldha'if, ukawa fanya zoezi utakujeka fit kidogo physically, uwe na mtu na nguvu na nini, upataje? Na kama kula vile vile, kula ni mubah. Uweze kusema ah madamu hii ni mubah upuzi bana, utapoteza time kula. Mbona muache kula? Kula utakula, na ukila kama alivyofundisha Mtume صلى الله عليه وسلم na alivyotaka Mungu tule, kulu washrabu wala tusrifu, una ajr na una thawabu. Wa hakadha ndugu zangu, msiyafanye mambo kuwa ni marefu ni makubwa. Msione nazungumza hivi hata kwa mimi nafanya. Mimi sijui hata kufanya radhi. Wala si sina time ya kufanya radhi. Mimi nazungumza kwamba hii ni dini na hivi ndivyo nilivyofahamu, na wewe zungumza kama hivyo ueleze watu kwa mpira ni haramu. Khiari yako. Khiari yako. Lakini wenye akili watafahamu na wenye kutaka kufahamu watafahamu. Na ikiwa mna mambo yenu mengine sisi la dakhala na tuwezi kuingilia. Mwenyezi Mungu atukubalie ya Rabb. Minal ladhina istami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Na kwa yote atakushirikiana na sisi tuko hapa kwa mesha njaa, timu nyingine ya Kulmis, na tunacheza mpira na vijana na furahi, na tunataraji Mungu atatulipa kwa nia zetu nzuri. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.